kuongoza dhabihu katika kanisa hili tunaloliita Lili. Faa nguo ya kukufanya mkubwa wa kanisa la YPCA na kuongoza katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa anawekwa ile kofia kubwa. Pokea kofia kubwa ya askofu mkuu inayosimamia the New Testament and the Old Testament. And we will preach the New Testament and the Old Testament in the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Sasa ni nafasi yake ya kupewa fimbo ya uongozi, shepherd staff. Sasa atapeana ile yake askofu mkuu ndio tuweze kumkabidhi ile fimbo ya national presiding archbishop. Ndio hiyo na hiyo kwamba amepatia chama ndo asema tulizoplana. Sasa anaifungua kabisa, hiyo haiko tena, ndio tuweze kumkabidhi ile fimbo ya kuriza watoto wa Mwenyezi Mungu katika kanisa la YPCA. Hiyo lazima ifunguliwe kwanza, ifunguliwe kwanza, kusema haipo tena, kusema kwamba hakuna fimbo nyingine ya kuliongoza kanisa hili. Pokea fimbo ya kuongoza kanisa, ile ya mlinzi, uwe mchungaji wa kondoo wa Mungu katika taifa la Kenya na nchi nzima na ulimwengu mzima, katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho. Sasa wakati huu atapiga magoti tena ili maaskofu wakuu wamwekelee mikono, kumaanisha ya kwamba wamepeana nguvu zao zote kwake ili aongoze kanisa hili. Tunakuwekea mikono juu yako tukiomba Roho wa Mwenyezi Mungu na nguvu zake ziwe juu yako ukiongoza kanisa la Kristo, katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Sasa maaskofu wakuu wakimwekelea mikono ni kusema kwa wanarika, wangesema hii imeenda, hii imeenda. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba askofu mkuu Dr. Jogona na Ndoka, bishop wa Ng'ombe, wamekubali kwamba mkuu wao ni askofu mkuu Samson Muthuri. Wanamkabidhi Biblia. Biblia takatifu ya kuhubiri na kuongoza kanisa la YPCA duniani na Kenya nzima, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa nafasi hii, kwa sababu tumepata kiongozi, sasa maaskofu wakuu nao watapiga magoti vile vile, wamwagiwe mafuta na wamekelewe mikono, ishara ya kwamba wamekubali kiongozi wa kanisa hili ni mmoja. Tuwapigie makofi. Haya. Akibisho kwa Ng'ombe anaonekana akiharakisha. Tulisema hii imeenda. Akibisho kiona ile huyo anaenda bio bio. Kusema hii imeenda, wamepata baba yao. Aliye baba yetu pia. Na tutakasa Bishop David Juguna kwa kasi yako ya utumishi katika kanisa la YPCA, ndarasha la askofu mkuu kwa nyadhifa yote hii, sote kazi zote zilizotopewa na kanisa kusitekeleza katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Bishop Dr. Juguna tayari amepata mafuta. Akibisho kwa Ng'ombe anangoja kwa hamu na ghamu. Askofu mkuu
Fredrick Wang'ombe na kutakasa kwa ajili ya utendakazi wako katika kanisa la APCA, katika hiyo ngazi la Archbishop, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa nafasi hiyo nyingine ni askofu mkuu, sasa apate kiapo. Bado watawekelewa mikono, watawekelewa mikono, watawekelewa mikono maaskofu wakuu. Pokea baraka zangu za utendaji kazi wako katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Pokea baraka zangu kwako askofu mkuu, utendaji kazi wako katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa nafasi hii ni askofu mkuu atakaribia pale akipelekwa na maaskofu wakuu wawili ili aweze kula kiapo ya vile atakavyo liongoza kanisa hili. Na ningeuliza our national chairman, our national chair lady and our general secretary watakaribia hapa. Askofu mkuu ndiye huyo sasa anateremka. Kina mama mnaweza rudi kwa viti, mama zetu tuwapigie makofi. Sasa askofu mkuu akiongozwa na maaskofu wakuu anaelekea pale karibu na wakili ambaye ni wa chancellor na wa elder, wakili wa Home Gekonyo. Tumpigie makofi hata yeye. Sasa pale anapata kiapo ya ofisi. Wazee wote katika kanisa la APCA wakisimamiwa na national chairman, mzee ambaye tunaheshimu, Paul Geshu. Tumpigie makofi. Kina mama wote wakisimamiwa na mama yetu, mama Baga Gaido. Tumpigieni makofi. Na kina wazee pia wakisimamiwa pale na kijana wa kanisa hili ambaye amefanya kazi vizuri kwa ukakamavu, General Secretary Bernard Maina. Hata yetu tumpigie makofi. Sasa tutapea wakili nafasi ili atuelezee yale angetaka ifanyike. I, Samson Muthuri, having been elected